Yes, kwa majina naitwa James Njoroge, na mimi ni mbunge wa Karatina. Na mimi nataka kusema hivi my fellow Kenyans. Hii makosa yote kilichofanyika hapa, ni sisi wenyewe ndio tulifanya nini? Mungu alituma vijana wetu walikuwa naitwa Gen Z. Nyinyi mlimtupa mbali sasa hivi wanazuia mpaka kuingia Uhuru Park. Ni makosa yeye? Si Gen Z walikuja kutusaidia. Na Gen Z walikuwa na roho kubwa mpaka discipline kwa kanisa. Buda mpaka watu vijana walisema mpaka kanisa ilikuwa na discipline. Nyinyi mkamchochea na mambo ya siasa, mwana concentrate kwa gashagwa. Sina nini makosa yenu? Na nyinyi niambie kitu moja. Wakristo sisi tunajifanyanga tunajua Mungu kushinda shetani. Shetani anasaka na Mungu hivi. Anamjua. Hata saa zingine anaenda huko mbinguni. Na nyinyi mnamkemenga hapa sana kushinda hata nini? Shetani na leo saa zingine anakuwa level jioni leo atakuwa kwa Mungu. Na sisi Wakristo tunadhani tunajua Mungu kumshinda. Yeye anajua vile Mungu anakaa. Tuliambiwa hizi mambo zote. So me that's why nasema hivi my fellow Kenyans. Lazima tukua na political discipline. Eh. Yeah. Mungekubali tu nyinyi tulikuwa tumesha submit mimi na wakinaganga na hiyo group yote. Tumekubali vijana wanatuchanua Gen Z. Nyinyi mleta wao mtoto mmwapiga mpaka wanauliwa na mteti. Yeah. Na yaga sako ndio sahihi mko na nguvu sana kuongea. Yeah. Kwa nini nguvu tuko nayo sahihi atungeongezea kwa Gen Z? Yeah. Sina makosa tuko nayo. Yeah. Hii nguvu tuko nayo. Hii nguvu tuko nayo tungewekea Gen Z. Yeah. Na pia naambia hivi. President pia asitake advantage kwa Gashagwa because ni one term MP, ana experience. Niwachanue kidogo. Kila mali unaenda kufanya mali kazi unataka, watu watakanga experience. Except two places, ama ni moja, in bracket, ni mambo ya bibi. Hakuna kutaka kuowa, ndi utakinga budu ya kuna experience. Asha wacha Njoroge, amewacha Njoguna, ndi unamuwa juu ya kuna experience. Hapo kutanga budu. Sinu kweli? Hey, kwa bibi tu ama kwa girlfriend, unatafranga mtu, ana experience. Because, Gashagwa angekuwa na experience hapa, hiyo kitu umefanyiwa angefanyia Gashagwa. Kweli? Yeah, angekuwa mtu kama baba ama Kalonzo, unajonga hizi magame. Lakini, yes, lakini wale simu out mwenye ako mnyonge zaidi, na hata pia watamaliza. For example, let me tell you, Buda, pale huko kwetu, pale inatonga political science, na it doesn't fall under sciences. Buda, the same kitu wamekritia nani Gashagwa sahi, if they want to forget Gashagwa 2 minutes, muda mtasahau. Sahi they can create ndini Njoro sahi, mpaka mstahu na Gashagwa muende kwa ndini Njoro. So don't celebrate, it's too early. Ah, watu wako game yao iko juu. They can create another scenario, ama muone sahi, ama ujifanye tu wamekosana baba, baba anafukuzwa, mpaka muone baba rumo vile unaona Gashagwa. They can create, si sahi tumesahau Gen Z. Ama waseme wamesikizana. Ya, wamesema wamesikizana. So juzi tulikuwa tuna celebrate Gen Z. Jana uliona Uhuru Park walikuwa sisi watu kama less than 50. Na Gen Z ilishika Kenya mzima. Unyinyi mlifanya makosa kumaliza hao watoto wetu. Watoto wangetusaidia. Hata kwa kanisa ilikuwa na discipline. Gari sio hata mtu yaani wabunge walikuwa wanajificha kama bangi. Sasa hivi wamekuja. Mpaka wanalia kwa media. Nimekosa yenu. So that's why mnasema hivi my fellow Kenyans. It is high time sisi tukaa turudi nyuma tena tukubali. Lakini God sent. Tulikuwa tunasema Gen Z ilikuwa ni hand of God. Turudi kwa nini? Kwa Mungu atupatie nani? Lakini hizi naone ndogo ndogo hizi. Brother, game the same. Because kina huku kijana alisema, atujui the reason why hao watu wamekosana. Unajua atujui ni nini? Ujui, hata ile ujui. So kuna hapa kuna kitu. Lakini what I know, wana take advantage kwa sababu Gashagwa ni innocent, ajui form ni kama mtu wa ushago mleta na town. Ajui hii building, hii ni KICC na zinafanana sijui hii ni gani. Unajua? Unajua kutoka ushago, demi yote tu Nairobi anakonga mrembo hata mfanyakazi wa nyumba lakini ukikakaa tunajua yeye huyu ni boy ilibuda kwa na rada. Hey. So Gashagwa pia amepelekwa alileta Njorogeni paka na mashinda kushika form mesiko ameshindwa. But pia tujue the alternative tulikuwa tumepewa bado narudia hapo sana hey, that's my point. Ile tulipata the blueprint. Ni hao mabijana yetu Gen Z. We don't know whether tunaza revive yu Gen Z aje teni rudi. Because hao nilikuwa na blueprint. Buda, hao watu walishika kila mali. Mpaka, ujio Gen Z kwa sababu gani tunasema hivyo, walikuwa napiga watu na nini na ukweli. Because, ndio sama, 1 minute. Ndiyo nimeanza. Ndiyo nimeanza. Ndiyo kuna sema hivi.
Gen Z, sasa sahi, Gen Z, ujua hile walikuwa naenda pando na kata polisi. This is the first time tunona Gen Z ya nambia polisi. Usinifukuze, hakuna ufukuze na nimefanya makosa gani. Hebu nambia article, unasema nitoke nayo hapa. Because I have freedom of what? Unasema nasema hizo article, nini, article C-134, 35. Yes. Na, hey, walikuwa nambia, nambia polisi, polisi wei nambia ni ya tukongani unanishika nayo. Ujua polisi anashindwa, tuge ratu. Walikuwa nafaa. Hey, lakini hii, tunabio kashaka mefanya makosa na hiyo pia tumbi hizo article gani anapenda nayo. Unabio tu sijui. Alipanda sijui ndege gani, sijui alifanya makosa gani. So hayo ni mapepo. So my fellow Kenyan. Yes, hayo ni mapepo. So my fellow Kenyan, kitu tufanye ni kuna kitu pia tumeambiwa hapa hii mambo ya kanisa na question sana. Because hawa kanisa pia tuyaminigi sana ndio kuleta kwa hii shida yote. Eh. Unajua wale supporters sasa hivi wana support tu sisi atakuwa kosa mependa. Wanataka tu wale pia wale usapitia so that to learn together. Yaani wasikie uchungu. They're not supporting William Samoei Ruto kwa sababu kitamefanya. But yeah, because so that tushike tukua ujinga pamoja to grow tukienda. Because tuwezi kuwa yes, yes. Tuwezi kuwa ungine ni wajinga zaidi, ungine alafu mnakuja juu. Because the same guy ndio Uhuru alituambia. Uhuru tunambia bwana Buda, mimi nimekaa na huyu jamaa sana, nimemjua. Lakini mkasiji gera tene. Inatoka hiyo mipeta kwetu. Gera tene. Gera tene na utuambie bwana. Mimi nikaanza kuimba hiyo wimbo. Yes. Na pia my fellow Kenyans, let us not follow politics blindly. Tushajua zidi ya siasa iko inakonga na mtu gani. Because amwezi kuwa sasa hivi tunakaa kama kupe, tunaweka kwa gashagwa. Bado hajafika hiyo political heavyweight. Bado atamaliziwa tu bado. Because now they can create something kwa ndini Njoro, mpote ndini Njoro, ama mtu yote, siye, because bado jakuwa, bado ni bajo kisiasa. Ah, namaliza, hiyo ndo, nimeanza, hiyo ndo like foundation za Adani hizi. Kenya all along tumekuwa na hizi menini, tumekuwa na hizi mavisanga kitambo. Kama kuna siku pia, na sisi pia watu wa Mount Kenya lazima tukua na some political manners. Kuna siku nani lakua naituwa, huyu walikuwa na rasta huyu, kwa higu wa mwera. Wale wakiu walikuwa natafuta mtu walipigania Uhuru. Freedom fighters. Walitafuta mama mwingine matakia kinafika huko atoa Ethiopia. Aleni Madenge, Lemayan Madenge. Wanamleta huyu jamaa anataka taxpayer 20 million kwamba huyu alipigania Uhuru. Hata naulizwa mpaka anapatafutiwa bibi Shiro, ati huyu bibi yako. So mpaka anambia huyu ndo bibi yako. Huyu Lena da Lena Madenge Madenge ndani anasema I don't know you. Wewe ni bibi yako, wewe ulikuwa mwana yangu. Au unasasahau bibi yako wewe nyinyi pia Njoroge waje ni ukora 34B. Jamaa alikuwa bubu. Yes, aliorganiza ku reure farafara haha. Jamaa. So yes, ownership. So mimi wa Kenya tufanye ni hivi basi tushajua uzito sidi sha happen. Tunafanya cleansing tumeshakubali. Kitu mfanye sisi kama sisi Kikuyu, sisi tumeomba msamaha, tusamee, tulikuwa tumepigia huyu jamaa kura tukijua ni mzuri. Eh, tumeomba msamaha, tukubali msamaha. Lakini let us not kuwa na kiburi. Tuombea pia Wakenya pia tulifanya makosa bali kupigia huyu jamaa tulikuwa tumeamini. Wakenya wataona nini? Lakini tukiendelea hivyo, kubali kwanza msamaha kwanza alafu tufanye nini? Alafu ya pili, muombe baba nguke afanye nini? Ayu. Baba yakinguka huko ndio tunajua huyu jamaa atakuwa. Tuombeeni baba nguke pale. Wazuko waoshe. Akitoka pale, because, brother, truth be told, tumesha confirm. Kalonzo, Gashagwa, Eugene Wamalwa, Kioni, Kantil Note, watoe huyu jamaa. Baba ndio mzito. Baba nasema, baba ndio, hata kama niko, baba factor yake iko very, because, it's a political heavyweight, bro. Unless kama bado tunadini Lord Nayo. And as a tusaidia, yo, yo. Sio yapi natolewa. Because sema kweli brother, truth be told, tuliona na tushaona babu kikuwa rafiki yake hata kuwa na shida atakuwa hapo. Tuliona baba rafiki yake mwenye kuwa anamsaidia akishikwa nani Jimmy Wanjiki alienda, na jana rafiki ya Gashagwa alikuwa Kalonzo. Tuliona tu mtu mmoja senator wa Makueni peke yake nilikuwa naye kwa press na familia. Ongea. Yes, ongea karibu. One second. So that's why nasema hivi. Tupende tuspende, baba ndio bado political everywhere. Tuombe tu jamaa anguke huko, akuje tusaidie kupeleka nani huyu jamaa.